Na basi, hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Na karibu tena katika kipindi ukipendacho tuelewane, kipindi cha Kiswahili ambacho kinaletwa moja kwa moja kupitia runinga ya Amta TV kishirikiana na Omni TV hapa jijini Edmonton. Basi leo niko na furaha kubwa kuwa na mgeni ambaye ametutembelea katika studio yetu ya leo hapa jijini Edmonton, ambaye ni msanii chipukizi ambaye yuko hapa ndani ya studio. Leo tunaenda kuhojiana naye atuambie ana yapi ameutuandalia. Basi usibanduke, kaa nami na usikize. Kwa majina najulikana kama Tim Fondo, nami hivi leo nitakuwa nikipeperusha kipindi hiki. Basi kwa karibu mgeni wetu wa leo, hebu kwa ufupi utueleze wewe ni nani na uko hapa kwa madhumuni gani ambapo tunaweza kuzungumzia siku ya leo. Nashukuru sana kwa kunikaribisha katika show yako. Asante, karibu. Kwa majina naitwa Eunice Kemunto. Naam. Asante watazamaji wote wanaotutazama siku ya leo. Tunaenda kuzungumza kwa kifupi kuhusu madhumuni yaliyonileta hapa. Nice. Kwa kuanzia, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Kabla ya hapo nimeokoka na mpenda Mungu sana, na huyu Mungu ambaye naye mpenda ndiyo amenifanya niwe hapa siku hii ya leo kushare na nyinyi au kushirikiana na nyinyi kazi ambayo nimeifanya, ambayo imenileta hapa katika studio hii. Mimi nimesema naimba nyimbo za injili, nimeandika kitabu. Naam. Lakini siku hii ya leo tunataka kuzungumzia nyimbo ambazo nazoziimba. Basi umesema wewe ni mtunzi na kisha wewe ni mwimbaji. Basi hebu tuambie kwa historia fupi kidogo, hii hali ya uimbaji ama utunzi ulianzia mwaka gani ama wakati gani? Kwa kutunga nyimbo za kwangu, yani solo, nimeanza mwaka 2016. 2016. Ndiyo. Naam. Alafu nikatoa kazi ya kwanza ambayo ni album ina nyimbo nane mwaka 2017. Na kwa nini ukaanzia mwaka wa 2016? Kwa nini hukuanzia pale nyuma, ukaanzia hapa mwaka huu wa 2016. Okay. Swali nzuri. Kwa kifupi, mimi nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana uimbaji. Yes. Lakini nilikuwa naimba katika kwaya. Kuna kwaya nilikuwa inaitwa Kariakoo Adventurers pale, Kariakoo Pathfinders. Kisha nilipoingia high school niliimba na Pangani Girls High School Choir. Naam. Na katika college nikaimba na Kenyatta University SDA Choir. Naam. Pamoja na vikundi chache chache kama, you know, kikundi kimoja kilikuwa kinaitwa White Doves, kingine kilikuwa kinaitwa Echoes of Joy. Yani tu nilikuwa naimba na vikundi kama nyimbo za kwaya, ila nilikuwa sijaimba kama mwenyewe wala nilikuwa sijaandika nyimbo. Well, okay. Sasa hii mwaka 2016 nilisikia ni kama napata wito. Okay. Wito fulani kuimba na kutunga nyimbo zangu na kutoa album kivyangu. Kwa sababu nilipitia kipindi fulani katika maisha yangu kilichonifanya kupata hiyo conviction ya kuimba. Ya kuimba. Na vyema kabisa. Basi hebu tueleze. Umesema wewe ulikuwa ukishiriki katika kanisa ama ukiimba katika kwaya. Na ni matumaini hizi kwaya ni za makanisa. Kweli. Basi hebu niambie, wakati ule ulipokuwa ukiimba kwa makanisa, je, ulikuwa unajua una hiyo talanta ya kuimba ama ulikuja ukaimba alafu ukapotea kidogo, baadaye ukachupukiza ukajitokeza tena mwaka wa 2016, ama ni vipi pale? Nilikuwa najihisi tu kama natamani kile kipawa cha kuimba. Naam. Sababu nakumbuka nikiwa 11 years, miaka 11, nilikuwa naona kwaya zingine zikiimba na zinanivutia sana, natamani na mimi niimbe kama wao. Kama hao. Yeah, waigize. Manake nilitamani kile kipawa. Naam. Ni kwamba labda siku kitumikia, labda kilikuwepo, lakini siku kitumikia kama vile kukitumikia mwaka 2016. Kwa sababu katika kipindi fulani hicho nilichokipitia, nilikuwa katika ile hali ya kujiuliza
madhumuni yangu ni gani? Yani Mwenyezi Mungu aliponiumba, alikuwa na purpose gani katika maisha yangu? Anataka nifanye nini ili kumtumikia? Ndipo nikapata ile wito ya kuanza kurekodi nyimbo za kuimba, kubariki wengine kama mimi nilivyobarikiwa na zile nyimbo nilizokuwa nikizisikiliza. Okay. Kwa hivyo wewe kwa jumla unataka kutuambia ya kwamba ulisikia mwito fulani. Ndio. Ndio wewe hapo ukaona afadhali sasa utumie kipaji chako ili kuendeza injili fulani. Ndio. Hapo nafikiri hapo tunaelewana. Okay. Hebu kidogo nikikuregesha nyuma, manake natumaini mahali pale ulipokuwa ukiimba katika kwaya ulikuwa umri mdogo. Ndio. Alafu ukaacha, ukasafiri, naam, ukaenda katika tuseme ukumbi fulani wa karia yako, si ndio? Kwa hivyo ulikuwa wewe si mwimbo, uliacha kuimba ukaingia shule ukaenda ukafanya karia fulani. Mm-hmm. Ni karia gani hii ama ilikuwa ni karia hiyo hiyo ya, okay, ya utunzi wa nyimbo? No, nilikuwa si nikiimba tu kwenye kwaya, ila ningali nikifanya masomo ya uhasibu. Ya uhasibu. Ndio. Kwa hivyo mimi nimesomea uhasibu. Kwa hivyo wewe muhasibia. Mimi mhasibu, nimefanya kazi kama mhasibu. Ehe. Na hata sasa ningali nafanya kazi kama mhasibu. Ehe. Yaani sasa hiyo ndio full time kazi yangu ya full time. Ehe. Na hii kuimba ni calling, yani ni wito. Ehe. Ambao nasikia Mwenyezi Mungu anataka nitumike katika huduma. Ehe. Kwa mambo ya uimbaji. Naam. Na sasa naimba tu kama huduma, lakini nafanya kazi kama mhasibu. Kama mhasibu. Ehe. Na basi lazima kuna changamoto fulani. Ndiyo. Katika uhasibu na uimbaji. Ni vitu viwili tofauti. Manake uimbaji kule, alafu kisha uhasibu inamaanisha kwamba una shirikisha sana akili zako na mambo ya hesabu. Ndiyo. Naam. Basi katika kuna uhusiano gani katika uhasibu na uimbaji? Naona pale ni vitu viwili tofauti. Lazima kuna changamoto pale. Ni changamoto gani ambazo unazipata? Ami, kwa kweli kuimba ni kama hobby, yani ni kama kitu ninachokipenda sana. Naam. Niko na passion kwa kuimba. Ehe. Kwa hivyo ninapoingia pale katika kazi ya uimbaji, hata sijihisi kwamba nafanya kazi. Mm-hmm. Sijihisi kwamba nina mzigo pale. Ehe. Kwa hivyo ninapofanya kazi kama mhasibu, najisikia kwamba kwa downtime yangu, lakini manake kwa ile wakati ninafaa kurelax, kupumzika, ndio nafanya ile uimbaji. Unafanya ile uimbaji. Ndiyo. Ehe. Na pale nyuma, nikikuleta nyuma pale, ulikuwa unasema ya kwamba umeweza kutoa album, right? Tuseme katika utunzi wako, kupatia ile swali ambalo ningelipenda kukuuliza ni kwamba katika utunzi wako, je, umewahi kutunga nyimbo ngapi? Katika uanze utunzi wako wa nyimbo, umewahi kutunga nyimbo ngapi kufikia wakati huu? Kufikia wakati huu nyimbo nimetunga ni nyingi, ni kama maybe ni kama labda 20. Ehe. Lakini kuna 8 ambazo ziliingia kwa album ya kwanza. Uh-huh. Zile nyimbo 8 ziliingia katika album inayoitwa Pendo Lake. Naam. Album hii ilizinduliwa rasmi mwezi wa 7 mwaka 2017. Uh-huh. Kisha sasa mwaka huu 2018 nimeanza kushughulikia album ya pili ambayo itakamilika tu labda mwisho wa mwaka ujao. Ila kwa sasa kuna nyimbo 2 ambazo tayari zitaingia kwenye hii album ya pili. Wimbo ule wa kwanza ulizinduliwa mwezi wa 8 mwaka huu. Yes. Na kuna huu wimbo wa pili ambao tunazindua leo katika kipindi hiki. Okay. Ndiyo. Hapo ndo nilikuwa nataka kufikia. Ehe. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo una furaha kubwa wewe kuzindua wimbo wako wa pili. Ehe. Sasa hii tunapozindua hii album mpya hii ambayo ni ya pili, kwa jina inaitwaje? Unaweza kutupatia introduction kidogo ya hii nyimbo yako. Hii ambayo unaenda kuifungua. Itakuwa lini hivi? Album ya pili hii. Yes. Sijajua. Ningali naipika. Ehe. Naam. Na sasa tutaitambulisha tu wakati itakuwa tayari. Unafikiria ni siku gani ambapo watu wataenda kufurahikia chakula hiki kipya? Labda mwaka ujao. Ehe. Mwaka ujao hivi. Okay. Kabla hujakwisha ule mwaka ujao. Je, kwa sasa hivi? Ndiyo. Kwa sasa hivi una mipango gani?
mipango kuhusu huu wimba katika kuimba kwako. Naam, umesema uko na kuna uzunduaji wa album ambao ni sasa hivi, si ndio? Siku hii ya leo. Siku hii ya leo tunazindua wimbo mmoja. Wimbo mmoja. Single release. Single release, Kwa hivyo katika hii nyimbo hii yaitwaje hii nyimbo ambayo unaenda kutoa sasa hivi? Inaitwa Mambo ya Ajabu. Mambo ya Ajabu. Ndiyo. Mambo ya Ajabu kweli. Kuna mambo ni ajabu. Na kwa nini ukachukua jina hili Mambo ya Ajabu? Katika majina yote kwa nini ukaenda kwa Mambo ya Ajabu? Pengine kuna kitu fulani kimekufanya wewe uchukue hili jina Mambo ya Ajabu. Mm-hmm. Yeah. Nilivutiwa tu kwa mambo ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu anatenda kila wakati, hasa kwa maisha yangu na kwa maisha ya wengine. No. Nimeona Mwenyezi Mungu akitenda mambo ya ajabu. Mm-hmm. Na sasa nilipenda nitambulishe huu wimbo wangu kwamba Mambo ya Ajabu. Mm. Manake nasema katika hii wimbo kwamba tunapomtukuza Mungu, tukiomba, tukikesha, tukiomba na kuimba na kuamini. Na kuamini. Naam. Basi yeye Mwenyezi Mungu anatutendea mambo ya ajabu. Naam. In return. Manake tukikesha, tukiomba na kuimba kumsifu Mungu, basi yeye anaendelea tu kututendea mambo ya ajabu. Mm-hmm. Na huu wimbo nilipata inspiration. Mm-hmm. Wakati nilikuwa katika huduma. Naam. Kanisani pale nikapata mhubiri fulani alikuwa anahubiri kuhusu Paulo na Sila. Naam. Wakristo wengi tunaelewa historia ya Paulo na Sila. Ehe. Paulo na Sila walikuwa pale gerezani Zani, na milango yote wakisifu Mungu. Naam. Milango yote ya gereza ikafunguka. Naam. Sasa nikapata tu hiyo inspiration pale kutunga huo wimbo nikiwa tu pale kanisani. Naam. Katika kipindi fulani tunakiita makambi. Mm-hmm. Wana sabato tuna kile kipindi kinaitwa makambi. Ehe. Kila mwezi wa 7-8 hivi tunakuja pamoja katika makambi. Naam. Napata mahubiri matamu. Ehe. Sasa pale nikapata mhubiri mmoja alikuwa anahubiri kiutamu sana. Na akakuvumbulia. Sasa pale nimeketi tu hivi nasikiza mhubiri anahubiri, anasema jinsi Paulo na Sila waliomba wakikesha. Naam. Na pale katika usiku wa manane, Mungu alinguruma kutoka mbinguni. Naam. Akafungua ile milango ya gereza wakatoka pale. Ambao ni mambo ya ajabu yale. Na pale kulikuwa na mlinzi. Naam. Anawalinda wale Paulo na Sila. Naam. Alipoona kwamba milango ya gereza imefunguliwa, alishtuka sana. Hata akajitoa yeye mwenyewe abatizwe, amuamini huyo Mungu ambaye ameweza kufungua. Na alikuwa alikuwa sugu, alikuwa haamini. Ndio, alikuwa haamini Mwenyezi Mungu. Akasema yeye nami nibatizeni jamani. Naam. Huu Mungu ni wa kweli hakika. Basi hapo ndo nikapata ile inspiration, ufunuo wa kutunga ule wimbo wa Mambo ya Ajabu. Ndiyo. Hebu unaweza kutupatia kionjo huu wimbo wa Mambo ya Ajabu? Kionjo tu, na natumaini uko na video yake. Ndiyo. Basi tutaenda kuitazama. Usibanduke mtazamaji, usibanduke, tuko na video tutaenda kukuonyesha, lakini kwa sasa hivi ningeliomba usikize utamu ama upate uhondo kidogo wa wimbo huu Mambo ya Ajabu. Hebu tu unaweza kutuimbia siku ile? Hebu jaribia tu kidogo, tusikie utamu wake, baadaye kisha tutaenda kutazama video yake. Paulo na Sila pale gerezani walikesha kuomba na kusifu Mungu. Kusifu Mungu, milango ikafunguka. Mlinzi kashangazwa, kajitoa ili kubatizwa. Na sisi tukiomba tukisifu Mungu wetu kweli, milango itafunguka. Milango itafunguka. Tuimbe tumsifu Mungu wetu. Tuimbe tumsifu Mungu wetu. Kwa maana anatenda mambo ya ajabu. Anatenda mambo ya ajabu. Naam. Sauti kinanda. Sauti kinanda. Nyimbo tamu kabisa, Mambo ya Ajabu. Tazamaji mahali ulipo, umesikia mwenyewe. Basi kabla tuendelee, tuko na video ya nyimbo hii. Tuitazame kisha tuendelee na mjadala wetu.
ADB. Paulo na Sila pale gerezani. Gerezani walikesha kuomba na kusifu Mungu. Kusifu Mungu, milango ikafunguka. Mlinzi kashangazwa, kajitoa ili kubatizwa. Sisi tukiomba tukisifu Mungu wetu kweli, milango itafunguka, milango itafunguka. Tuimbe wote, tuimbe, tumsifu Mungu wetu. Tuimbe, tumsifu Mungu wetu. Kwa maana anatenda mambo ya ajabu. Asante sana mtazamaji, na tumaini umeenda kufurahikia video hii ya mambo ya ajabu ambayo imeimbwa na msanii wetu ambaye anajulikana kama Eunice Kemto. Tunaye hapa katika studio yetu na tunaendelea na mjadala wetu, ama tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusu mambo ama usanii wake ambao anauendeleza hapa jijini Edmonton. Hebu nikuulize kidogo msanii wetu Eunice, katika hizi nyimbo zako ambazo wewe umezitunza, umezitunga wewe mwenyewe, umeziandika wewe mwenyewe, matumaini yangu umefanya hivyo, la? Na. Katika hizi nyimbo zako, je, unanuia kufanya ama ushawahi kufanya kolabo na mwimbaji yoyote hapa Edmonton ama nje ya nchi?
Ndiyo, kuna kolabo iko jikoni, inapikwa. Ndiyo, ikiwa tayari nitawajulisha hakika. Okay. Ndiyo. Pengine ungelipenda kutuambia umefanya kolabo na nani? Pengine, unajua watu, watazamaji wangelitaka kujua ili wajiandae, ama uniona ni kitu cha siri, paka wakati ule. Paka wakati ule tu, wacha tuipige kwanza. Ikiwa tayari, hakika nitawajulisha. Ila kunayo kolabo katika hii album ya pili. Katika hii album ya pili. Ndiyo. Na je, nikikuuliza ushawahi, sasa katika nyimbo zako umeziimbia hapa jijini Edmonton ama umezifanya mbali mbali ya nchi? Album ya kwanza Pendo Lake nilirekodi hapa jijini Edmonton. Naam. Na hii album ya pili nimeanza kuifanyia pale Kenya. Mimi ni mwasili wa Kenya, nilizaliwa kule. Sasa niliposafiri niliona ni vizuri nipate producers wachache pale wakanisaidia kufanya hizi nyimbo za ambazo tunaendelea kuzindua. Kwa hivyo ulifanya recording pale Nairobi? Ndio. Nairobi. Ulifanya recording Nairobi. Ndiyo. Je, ulifanya shooting yoyote ya video nje ya Nairobi? Ndiyo, kuna wimbo moja unaitwa Moyo Safi. Ehe. Huu wimbo nilifanya video yake Tanzania. Tanzania. Dar es Salaam. Okay. Kwa nini Tanzania? Nilifurahia tu pale kuna beach fulani cute. Inaitwa nasahau jina. Ila ilikuwa ni beach nzuri sana. Iko da pale. Ndio iko pale da. Iko pale da. Na lakini Kenya pia tunazo beach ama uliona huo ukifanya ukifanya video pale pale Kenya beach zetu zitachafua. No, ni kwamba nilipata video man, yani video man mmoja nilimpenda, asili yake ni Tanzania, anaishi pale Tanzania, basi nikamfuata yeye pale. Ukamfuata yeye pale ile video ili ukafanye nini shooting yako pale. Basi vyema. Na je, kunalo lengine umelifanya mbali ya uimbaji, pengine utunzi wowote? Ndiyo, kuna kitabu nimeandika. Naam. Kitabu chenyewe kinaitwa Broken But Blessed. Yes. Naamini kwamba nitarejea tena hapa studio kuzungumzia hicho kitabu. Kuhusu hicho kitabu, Naam. Na hiki kitabu uliandika mwaka gani? 2017. Pia hicho 2016. Ndiyo. Kwa hivyo kiko, watu wakienda kwa mitandao wanaweza kukipata, kwa maduka, mitandao ni wanaweza kukipata kitabu hiki? Ndiyo, kitabu changu Broken But Blessed kinapatikana Amazon.ca. Ehe. Na pale pengine popote vitabu vinapatikana, ukiweka tu kwa search utakiona pale. Broken But Blessed. Broken But Blessed. Yeah. Written, the author is ni wewe. Eunice Kemunto. Eunice Kemunto. Broken But Blessed, for every pain there's a purpose. Okay. Ndiyo. Alafu kwa hizi nyimbo, album ya Pendo Lake inapatikana iTunes, Spotify. Ukienda pale unaweza kupata ile album ya Pendo Lake. Ndiyo. Yes. Basi kabla tumalize mjadala wetu, na tumaini nataka kutia tamaa nini, kuweka nanga katika meli yetu ya mazungumzo ya siku ya leo. Ndiyo. Pengine una jambo ambalo ungelipenda kuambia watazamaji siku ya leo? Ndiyo. Wimbo wangu Mambo ya Ajabu ni wimbo ambao utasisimua na ni wimbo ambao utabariki. Siku hii ya leo niko hapa kuzindua huu wimbo ambao utakuwa hewani tarehe 21 mwezi huu, yani October 21st. Kwa hivyo kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba ufanya hivyo sasa hivi ili ule wimbo utakapotoka uwe tu wa kwanza kujulishwa, na natumai kwamba ule wimbo utakubariki. Na pia kama ungependa kujua mambo mengine zaidi kuhusu Eunice Kemunto, basi unaweza nitafuta pale Instagram, ni Kemunto_Eunice, ama unaweza kunifuata katika Facebook page yangu Eunice Kemunto, wapi pengine pale, na YouTube ni Eunice Kemunto. Naam. Basi natumaini, ama kama kuna jambo lingine tumesahau, tutakuwa na wakati mwingine kama huu ambao tutaenda kuzidi kujadiliana kuhusu mipango yako ya uimbaji na uandikishaji wa vitabu. Na basi pengine ni hayo tu ambao umetuelezea. Basi mtazamaji, hiki ni kipindi chako Tuelewane ambacho kinakuja hewani kupitia runinga ya Alta TV ikishirikiana na Omni TV. Mtazamaji, kuwa nasi, zidi kuwa nasi na kuwa ukiendelea kututazama, maanake tuna mengi tumekuandalia. Kwa leo tunasema ni asante na tunashukuru kuwa nasi. Mimi ni wako Tim Fondo.
pamoja na Eunice tukisema kwaherini. Kwaherini.